Kama ambavyo tunafahamu kwamba Februari 13 tuna mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na kuelekea mchezo huo, hii leo tumepokea taarifa rasmi kutoka shirikisho la kandanda barani Afrika, CAF, likituruhusu kuingiza mashabiki 35,000 katika mchezo huo. Kwa hiyo tuwaambie tu mashabiki wa Simba Sports popote pale walipo kwamba siku ya mchezo wetu huo ni mashabiki 35,000 pekee ndiyo ambao wataruhusiwa kuingia kwenye mchezo huo. Tuliomba na tulitamani tuingize mashabiki wote 60,000, lakini mamlaka husika kwa maana ya CAF wameturuhusu mashabiki 35,000. Lakini yapo masharti ambayo yametolewa ama huwa yanatolewa kwenye mechi hizi za CAF. La kwanza ni kuja uwanjani ukiwa na barakoa, lakini jingine ni kutakasa mikono ukifika pale uwanjani, na la tatu na muhimu zaidi ni kukaa siti moja kisha unaruka siti nyingine, anakaa mtu mwingine, kwa maana ya ile social distancing. Lakini kuelekea kwenye mechi hiyo ama siku ya mechi hiyo, haitaruhusiwa mtu yoyote kuja na bango katika mchezo huo. Na kingine cha muhimu zaidi ni kwamba siku ya mchezo tiketi hazitauzwa uwanjani. Kwa hiyo ni lini tutaanza kuuza tiketi tutawaambia, na tujitahidi kila mmoja anunue tiketi yake mapema. Hairuhusiwi promotion ya aina yoyote kufanyika nje ya uwanja ambapo mchezo unachezwa. Promotion zote, activities zote ambazo hazihusiani na mpira zifanyike kilomita moja kutoka uwanjani. Kwa hiyo niwakumbushe tena mashabiki wa Simba, ili tuendelee kupata hadhi hii ya kuingiza mashabiki wengi uwanjani, ni vema masharti haya ambayo yametolewa tuweze kuyafuata, ili mechi ambazo zinakuja nyingine mbili za mwisho za hapa nyumbani tuweze kupewa idadi hii ya mashabiki ama tuongezewe zaidi.